best, bro. The last day. I prefer this. I don't know. Una prefer hiyo. Eh, nani anachukua best? Ni same size. Eh, ni gari. Ini gani? Na imagine ni the same 210. Si wewe una record na 10. Ini gani? Stroke 24. Hey, ni kali. Hata pia hiyo ndio mimi na record nayo, but naona hii inachukua ni kali. Umeona? Higher resolution. Kilia sana. Iko kilia sana. It's clear that no focus mbaya. So lazima utumie labi. Eh. Ni kilia. GoPro, mwana GoPro basi ni kwa laiko clear kushinda GoPro yake. Clear ni mali. Your screen iko same size. Mm. Screen ya mbele. 1080 60 FPS. So na prefer nifanye na the lowest quality. Sasa tuone Hamza. Hii lowest quality naweza niki. Sasa GoPro hauwezi zoom. GoPro hauwezi zoom. Ah, hauzo. Basi GoPro ipo iko na internal stability. Hey, hey. Hii inaitwa rock steady. Hii kuzuri. Mbona hii jambo hili? Mimi nataka hii kesi ya GoPro. GoPro sijui mambo yake sana. Honestly, me I go for the best. I forget the rest. But GoPro pia is among the best. Yeah, yeah. Ile nyetu haina hiyo option ya kuzoom. Hiyo ni business idea. Eh. Na wazungu. Nishamaliza mkutano wangu, siendi Tarime. Ningeamkia mapema. Sasa hivi masaa zangu eh. Tulipanga saa 2, watu hapa sijui wako aje. Na bado hamjatoka mpaka sasa hivi. Mnenda na ndugu. Eh, mimi nilitoka mimi niamke mapema. Na bado mko hapa. Ama kuna ile mpango tutapanga siku nyingine. Ama tupange hiyo. Mimi hata mkikata. Eh? Unajua mimi. Miss me. Ona, mimi siwezi enda Tarime niunde content moja. Ah, nikienda Tarime lazima nitoke na content kama nini. Na post kwa record. Eh. Hii itakuwa na waste mbaya sana. Okay, mimi lakini mimi naenda mchape moja. Alafu mimi siwezi fanya video moja. Hata mimi na kwamba. Afya wamejiwa, ndio wamenijaribu. Kitu yenye tutafanya.